Ila siku mulikuwa na shida ya makao, saluti ya Kalonzo Musyoka ndio ilikuwa nyinyi uko State House. In fact, shida yenu ndio ilifungua nafasi ya Kalonzo kuongea na Rais Uhuru Kenyatta. Na bila aliongea mkakaa. Sasa nimesikia kuna vinyangarika watu wadogo sana ambao wanakuchishia ati Kalonzo Musyoka ukifika Karaba, ukifika Makema, ati usiongee maneno ya watu kuishi. I want to tell that member of parliament, na namheshimu kwa sababu ni kiongozi mwenzangu, lakini nataka kumwambia apime size yake. Sawa, apime size yake na apime maneno yake. Huyu kiongozi sio mtu wa kutupia maneno na kiongozi wa level yake. Kama kuna shida na nataka kuongelesha nyinyi kitu tofauti ambacho Kalonzo anasema, akuja hapa kesho ama ukitoka saa hii akuja hapa, akuja waongelesha. Sawa, na akikuja atuwa muuliza labda hata mtajua alisema nini, because he is inconsequential. Sawa. Ya pili, mumesema Kalonzo Musyoka senior council party leader wa chama cha Wiper amewatetea nyinyi, na ni sauti ya vijana wenyu. Kuna watu hapa wamekuwa wakitumia ati kupewa mwaya sub county, ati sisi tulienda tukafanya. Sasa mmejua ukweli mahali sub county yenyu ilitoka, ilitafutwa na Kalonzo Musyoka kupitia kwa vijana wenyu na mmeipata. Mmeshukuru, sipigie makofi basi. Hebu isha niseme hivi, maneno ya ukabila ni lazima tuachane nayo. Ukiwa Karaba, wewe ukiwa ni Mkamba, wewe ni Mgikuyu, wewe ni Mwembu, wewe ni Mumbere, hata kama ni Mjaluo na unaishi Karaba, Karaba ni Kenya. Kila mtu wa Karaba akona haki ya kuishi hapa kama yule mtu mwingine. Kwa hiyo yule kiongozi amesema mtoke nje, mwende mkajenge manyumba permanent, kwa sababu hapa ni kwenyu na hapa amtoki. Niseme hivi watu wetu, huyu kiongozi wetu anatembea Kenya mzima, na mahali popote tumeenda, kwa sababu tumeambatana na yeye, Wakenya wanasema wakati wa Kalonzo Musyoka kuwa rais wa jamhuri ya Kenya umefika. Watu wa Kalonzo wanasema nini? Watu wa Kalonzo wanasema nini? Wakati umefika. Nataka umeonyesha walipa. Ya mwisho niulize